Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Wilaya ya Monduli kwa kauli moja wanachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye Halmashauri ya Wilaya ya Monduli kwa kutuletea fedha za maendeleo. Kwanza ametuletea shilingi bilioni 6.1 kwenye fedha za malipo ya vyakula kwenye shule zetu za sekondari. Hilo la kwanza. Ametuletea kwenye fedha ya barabara bilioni 1.6. Ametuletea kwenye upande wa elimu. Ametujengea shule ya sekondari Meserani, ametujengea shule ya sekondari Mswakini. Ametujengea madarasa 36 kwenye sekondari zetu zote kwenye wilaya ya Monduli. Amejenga madarasa 12 za shule ya awali ndani ya wilaya yetu. So hilo tu, amejenga kituo cha afya cha kisasa kilichoko Nafuko kata ya Loksale. So hilo tu, ametuletea fedha shilingi zaidi ya milioni 5 kwa ajili ya kujenga kwa OPD hospitali ya wilaya. So hilo tu, ametuletea fedha bilioni 1.7 kwa ajili ya mradi wa maji Mto wa Mbu. Ametuletea shilingi milioni 630 kwa ajili ya visima 12. Ametuletea shilingi milioni 400 kwa ajili ya COVID mradi wa maji Meserani. Ametuletea fedha za mradi wa maji kutoka magereza kwenda kupitia Moita paka Nararami shilingi milioni 400 ambazo sasa hivi zinatekelezwa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani miradi iliyofanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja imeweka historia. Kwa hiyo sisi kama baraza la madiwani wa halmashauri ya Monduli tunampongeza Mheshimiwa Rais na tunamuombea Mungu ampe maisha marefu. Kwa kweli haijatokea katika kipindi chochote, na sambamba na hilo tumeona fedha za tozo. Sisi kama Monduli kwa kweli tuna kila sababu ya kutembea vifua mbele kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ubunifu huo mkubwa aliofanya kuhakikisha fedha zile amezikusanya na amekwenda kujenga maendeleo makubwa hususan kwenye wilaya yetu na nchi nzima kwa ujumla wake. Kwa hiyo sisi tamko letu waheshimiwa madiwani ndio hilo, imfikie Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana, na kikubwa ambacho tunaweza kuomba sisi ni sisi waheshimiwa madiwani wote kwa pamoja tumuunge Mheshimiwa Rais wetu mkono kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye wilaya ya Monduli. Ndani ya mwaka mmoja na nusu au miezi mitatu minne, sisi kama wilaya na halmashauri ya Monduli tumepata fedha za maendeleo kwenye miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya maji ambayo tumepata zaidi ya bilioni 9.7. Tumepata fedha za barabara pamoja na bajeti ya mwaka na fedha za nyongeza jumla bilioni 3.4. Tumepata fedha kwa upande wa elimu kwa ujenzi wa miundombinu ambayo tulipata ni fedha jumla ya bilioni 1.2. Lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo sisi tumekuwa ni mashahidi. Na kati ya fedha hizo zote ambazo tumezipata, bilioni 2.1 ni fedha za tozo. Kiukweli kabisa sisi tunapaswa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Wananchi wa Monduli wanamshukuru sana kwa na mahali ambako hawakuwahi kutegemea kama wangeweza kupata huduma za afya. Kwa sababu walikuwa wanatembea kwa umbali mrefu, walikuwa kina mama wanafariki, lakini pia watoto walikuwa wanazaliwa njiani, lakini watoto wengine walikuwa wanapoteza maisha. Lakini leo hii imekuwa ni historia. Ni kwa sababu ya fedha za tozo. Sisi kama wilaya tukiungana kwa pamoja tunampongeza Mheshimiwa Rais na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri ya ubunifu kuhakikisha kwamba fedha hizi zinazokusanywa zinakwenda kuokoa maisha ya Watanzania. Na kiukweli kabisa fedha hizi zimefanya kazi iliyokusudiwa. Kuna watu ambao wanasema kwamba fedha hizi hawajui zinakokwenda. Ni kwa sababu wamezaliwa wamekuta hospitali katika maeneo yao, wamezaliwa wamekuta barabara katika maeneo yao, wamezaliwa wamekuta maji katika maeneo yao, wamezaliwa wamekuta madarasa na walimu katika maeneo yao. Lakini maeneo yetu ambayo ni ya kifugaji, hayo hizo huduma zilikuwa hazipo.
lakini leo tuna uwezo wa kushangilia kwa sababu hizo huduma zipo kwa sababu ya fedha za tozo. Kwa hiyo nakushukuru sana mwenyekiti, nashukuru sana baraza lako, lakini pia wananchi wote wa Monduli kwa kumunga mkono mheshimiwa rais, na tutaendelea kumunga mkono, na ni matarajio yetu kwamba kuna siku moja atakuja kutembelea na kuangalia yale mambo ambayo tunaeleza kila siku kwamba ameyafanya. Kwa kweli kwenye kata yangu namshukuru sana mheshimiwa rais, kata ya Mtoumbu amepata miradi mbalimbali hiyo kama nilivyosema, miradi ya barabara, miradi ya shule, miradi ya barabara ya lami pamoja na shule ya sekondari ya Rift Valley, kiasi kikubwa sana sana madarasa yale manne ambayo tumekuwa tumeyapata pale. Kwa hiyo kiasi kikubwa sana tumepata zaidi ya kiasi kikubwa kwa wastani wa bilioni moja na milioni kama 200 na kitu ambazo tumepata kutoka kwa mheshimiwa rais. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa rais na tunaendelea kumuombea aendelee hivyo hivyo na kutuletea miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye kata ya Mtoumbu na kata nyingine na kwa ujumla kwenye wilaya yetu ya Monduli. Mimi ni Onesmo Espel Nakoyo, ni diwani wa kata ya Ngaruka katika halmashauri ya wilaya ya Monduli. Tumekuwa na baraza letu la kawaida ambalo tumehitimisha leo. Pamoja na mambo mengi ambayo yamezungumziwa, mezungumziwa pia swala la tozo ambalo katika halmashauri yetu tumeweza kupata fedha nyingi za miradi kwa maana ya barabara, elimu na afya. Tumejengewa kituo cha afya cha Nafuko. Tumejengewa madarasa zaidi ya 16 katika shule za msingi kwa kupitia tozo. Kwa hiyo kimsingi tumempongeza mheshimiwa rais kwa kazi nzuri ambayo ametufanyia katika wilaya yetu ya kifugaji ya Monduli.